Kwa hivyo, musikubali kutishwatishwa na watu, kwa sababu watu wako tayari kupiga wanawake viongozi hapa na pale. Shikilieni na mufanye kazi vile munaendelea na kufanya kazi. Kila kingine nataka kusema hapa, na ni kwa sababu you are not, governors are not nominated leaders. Mulipigana na wanaume na wanawake wengine na mukashinda. Kwa hivyo mushikilia hapo, na mukishika musiwe munatishwa tishwa na yoyote. Ila ingine nataka kusema siku ya leo, wanawake ndio wanashikilia kila pahali nyumbani kutoka kwa village. Mukienda village mutakuta wanawake viongozi. Kazi yetu kama viongozi, wanawake pahali tumefika, ni kuenda kwa vijiji, tuone wanawake wale wengine wote vile tutawainua. Na ile naona mbele yangu hapa ni kuinua wanawake pahali wote wanatoka. Na mufundishe, you need to go out there now, you mentor young women, you ensure that there will also be running. You will not come from 7 to 24 if you are not going to mentor and train them. I really want to ask you to do that. And finally, because Mheshimiwa Waiguru ulisema, unanikumbuka ukiwa mdogo sana, nikiitwa masaa ya Ngilu. Tunataka kuona mwanamke moja hapa Kenya akiwa rais wa Kenya. Amerika sasa inaenda kuwa na mwanamke. Na wanawake wa Kenya wanaweza. Kwa hivyo, we kama wani Waiguru, sasa unaanza kutoka kwa uongozi kwa sababu umemaliza miaka yako 10. Angalia ni kiti kikubwa gani wewe utaingia. Na usiwa unauliza which one, why not? Why not? Kwani kuko mtu mwingine anajua kushinda wewe? Umekuwa governor, umekuwa cabinet secretary, na kwa hivyo usitishwe kwenda mbele kwa sababu unaweza. Wale wengine nyinyi umalize miaka yenu 10. Mukimaliza sasa, tuangalie what next. Nataka namaliza na kusema, Gladys Wanga, Cecily Barire, we are very proud of you. You are leading the two leading parties in this country. Chair